tungependa wanyama wachukuliwe hatua na serikali, kwa sababu sasa mahali tunaelekea kulala njaa, na sisi ni watu wako na bidii yetu, ni watu wanajitafutia. Lakini ni vibaya sana, unalima chakula au wanyama wote wanakuja wanakula chakula yako yote. Kwa hivyo hiyo ningependelea serikali itilie maanani sana hii mambo ya wanyama, na kama ni zile sheria za zamani za kulinda wanyama zibadilishwe. Sisi kama wakulima turuhusiwe kudili na hawa wanyama, waondolewe katika ile protected nini, wanyama ambao wako protected turuhusiwe kudili na wao sisi wenyewe, kwa sababu ni kama serikali imeshindwa kudili na wao, kwa sababu wanatupeleka hasara kubwa sana. Ni kutoka kitambo ni tumekuwa nao, lakini ile kitu imekuwa ni kwamba wamezaana sana. Walikuwa tunapatana wawili watatu, lakini saa hii wamekuwa wengi sana, wamezaana sana, wanatembea kama grupu ya wanyama 200, 100 hivi, na wakiingia kwa shamba dakika 15 wamemaliza kila kitu. Na wanyama wanaweza kuja wakule, hata saa zingine wanakula yote. Umeweka fertilizer, umelima shamba, umepalilia yote, inakuwa ni kitu inaenda kwa wanyama. Ni vibaya sana. Kama mkulima huwezi lima season hii waje wakule, season nyingine waje wakule, hata wewe mwenyewe unakufa ile moyo, unakuwa sasa huna ile nguvu ya kulima tena, kwa sababu hakuna vile unaweza kuwa mwaka nenda rudi unalimia wanyama. Mamba sasa mimi nimekuwa nimebadilisha mambo ya hiyo shamba yangu karibu nusu nimebadilisha, na ninaona sasa hii mambo ya kulipa hii hawakuli. Lakini ukilipa hii kama Napier grass wanakula. Sasa ndio nikaona nibadilishe, nijaribu kitu kingine ambao hawaezi kula.